Tukiwa hapa Joro tuwaereze. Wafanye nini? Wacha hata kuweka zufuria kwa kichwa. Tunawaambia waweke nyungu. Waweke nyungu hata ikiwa na githeri. Hakuna mkata nusu. Na hakuna handshake. Na hakuna kitu watafanya. Kwa sababu William Ruto, rais wetu, huyo siyo wa Sererak. Huyo ni wa Sererak. Huyo ni wa Mokimo na Murusik. Wanaweza tisa huyu? Mimi nauliza rais wetu kwa heshima, weye aendelee kuweka maneno ya barabara na uchumi. Hii maandamano awatie watu wadogo kama sisi. Tutanyorosha hawa watu. Watu wa Njoro mnataka handshake? Hamunataka handshake? Mnataka maandamano? Wenye tunataka maendeleo mkono juu, mkono juu. Asanteni sana.